a San Sanna today, come fanno a Hinochin. Hinochin manayake ni Rudisha Sante qua Mungu, pile anatopea, anfia bizu. Sisi naita, our body is rent by God. Kutoka Mungu, anatopea mwirietu, anfia control. Baby every day na Rudisha, lakini Hinochin day tumepanga siku ya Rudisha Sante suru green campaign ya Mbutamu. Our body very hatuwezi control. Mungu anaweza control. Kwa hivyo jia moja ya Rudisha Sante kwa Mungu ni suru kutumia mwili yetu juu ya kusaidia watu. Hinochin kwa kawaida ni jina la Kijapanese ambalo linatumika sana na wafuasi wa dhehebu ya Tendriki, yani Tendri Mission. Na Hinochin kwa kawaida ni ile jambo lolote ambalo tunafanya kurudisha shukurani sababu ya baraka ambazo tunapata kwa Mungu. Kila mtu ana baraka nyingi anapata. Sisi wana Tendri, njisi ya kurudisha shukurani kwa hiyo baraka, tunafanya kazi. Kwa hiyo hiyo kazi ndiyo tunaita Hinochin. Kwa hiyo ndiyo umeona mbana zetu zimeandikwa Hinochin Day.